الله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله والصلاة والسلام على سيدنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن والاه صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم نلقاه وبعد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحلل عقدة من لساني يفقه قولي الحق سبحانه وتعالى يقول وهو أصدق القائلين ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس Ndugu zangu, awali yote ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mpenzi wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu mkuu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pia amani na rehma ziendee wale wote ambao walimsaidia wakafanya kazi kubwa mpaka dini hii kafika mikononi mwangu na kwako wewe. Wote Mwenyezi Mungu awalipe malipo mema. Muda umekwenda sana na tuwezi kuzungumza lolote. Nizungumze maneno machache sana. Ndugu zangu, ulimwengu ambao sisi tunaishi umevamiwa. Na kwa sasa lazima watu wakae chonjo. Kila mmoja awe makini sana. Ulimwengu umevamiwa na unyama mkubwa wa mataifa magharibi. Watu wa magharibi wanijitahidi kuleta utamaduni wao na ustaarabu wao na kulazimisha ustaarabu uingie huku kwetu. Na kwa sababu pesa wanazo, wanaweza wakafanikiwa. Kama sisi wenyewe hatukusimama vizuri. Watu wanalazimishwa wageuze jinsia zao. Mwanamme ageuke awe mwanamke na ukubali mwenyewe kwa hiari yako. Kikubali unapewa pesa na yule mwanamme anapewa pesa, halafu mnafunga ndoa. Huu ni zaidi ya unyama. Huu ni zaidi ya unyama ambao uko duniani sasa. Na sasa umeletwa hapa kwetu. Ukitazama kwenye mitandao ile unaliona. Na kwa hapa kwetu Tanzania, mikoa iliyoathirika sana ni Tanga, Zanzibari, Unguja maana yake. Na Dar es Salaam ndio inaonekana kwamba umeathirika mno. Lakini ukiathirika zikiathirika sehemu hizi maana yake nchi nzima imeharibika. Kwa sababu watu siku zote wanaingia kwenye miji hiyo na wanatoka. Kila wakiingia wanakwenda chukua kitu na wanarudisha kitu upande mwingine. Kwa hivyo usambazaji wa hii tabia mbaya umekuwa wa haraka mno. Na Mungu anasema dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidi nas. Kumedhihiri uharibifu mkubwa baharini na nchi kavu kutokana na yale yaliyochumwa na watu wenyewe. Hii ina maana kwamba kuna mambo tumeyafanya ambayo athari yake ndiyo hii sasa inajitokeza. Inawezekana pengine wewe usiki na mambo hayo, lakini kuna watu wamefanya huko nyuma, athari ikawa inakwenda taratibu taratibu na sasa imeshajitokeza. Namna ya kuikabili hii ni kazi kubwa sana, kwamba kuna watu wanaanza chekechea mtoto wake anakwenda anakaa boarding. Anaanza chekechea darasa la kwanza primary, anakwenda secondary, anakwenda high school, anakwenda university. Sasa kama hana muda wowote wa kupata malezi ya baba na mama, analelewa na boarding. Boarding ni nani? Anaanza kuharibika hapa hapa njiani hapa.
Na hili limetokea, kuna Mtanzania mmoja. Familia moja ilikuwa inajiweza sana, wana hali nzuri. Mtoto kenda kasomea Uingereza. Ilichekechea Uingereza. Mambo yote kamaliza Uingereza. Kachukua digiri yake, kirudi nyumbani, kaja na rafiki yake, ndivyo watu walivyokuwa wanasema. Wakati anamaliza ile aondoke tena Uingereza kwenda kuchukua master, akasema kwamba kaambia baba yake na mama yake, nataka mnifanyie party. Nitieni ndugu zangu wote, ndugu zetu wote wanatujua wale. Nataka kuwapa surprise ili nipate kuondoka. Basi kabla ana jambo kubwa zuri nataka kulizungumza. Wakaalikwa watu katika hadhara kubwa kama hii, pengine zaidi ya hii, kumeandaliwa vyakula na nini, wana watu wamfurahi. Fika mwisho, watu wa mwisho, haya wewe bwana uliotualika unasemaje? Akajitokeza hadharani kama hivyo, na yule yule aliyokuwa anamuita rafiki yake akasema, jamani, mimi leo hii ni sherehe yangu ya kunifika pete mume wangu huyu bwana niliokuja naye, ni Mnigeria bwana. Inna lillahi. Kweli wakatoa pete kwenye mfuko, akavikwa pete yule mtoto aliyosema kwamba yeye anataka kwa surprise watu. Efikiria watu walijisikiaje? Huyo alotoka Kizapara huko anasema tumeitwa na mtoto wa ndugu yetu. Sasa mtoto wenyewe kenda kujitangaza kwamba yeye kaolewa. Miaka mitatu nyuma iliyopita tayari nishaolewa na ubana. Na leo hii tunafanya sherehe, tulisema kwamba tuje nyumbani tufanye sherehe. Na huyu bwana ni Mnigeria. Dhahara al-fasadu fil bari wal bahri bima kasabat aidin nas. Kwa hivyo ndugu zangu, hali hii ya ushoga imekuwa ni hali hatari katika dunia. La kufanya kila mmoja awe makini sana. Hasa kwa mtindo ulioko hapa mjini. Nyumbani mnaondoka wote. Baba anakwenda kutafuta kupanga nyanya, mama anakwenda kupanga nyanya. Mtoto anaachwa nyumbani na house girl. Si ndio hivyo eh? Na yeye anakwenda mchukua shule. Baada ya kukaa kwa shule muda mrefu. Baba na mama hawana muda. Na kwa sababu hawamkagui kagui, watakuja kushtukia mambo yashaharibika. Kwa hivyo kila mmoja akijichukua jukumu lake la kulea kama mlezi, na ambaye anatakiwa asimamie ulezi huu kwa dhati kabisa. Kila mmoja asimame kwa dhati kwa nafasi yake. Wewe mwalimu usimame kwa nafasi yako. Bahati mbaya ilivyokuwa ubaya zaidi, wale wenyewe wanaotegemewa kwamba wao ndio wanawachunga watoto ndio waharibifu wenyewe. Simeona ile clip ya ile baba mzazi kamharibu mwanawe. Dhahara al-fasadu fil bari wal bahri. Maana utegemei baba mzazi mwanawe mwenyewe wakuzaa. Kenda kumfanya ndio mwanamke. Maana kaumuluthi watu wake anao. Wale kaumuluthi wale ambao waliangamizwa kwa maangamizo mabaya, kumbe walikuwepo wengine bado wangalipo. Afadhali kaumuluthi walikuwa wanangoja mtu mgeni akipita pale ndio wanakwenda kumvamia. Huyu bwana kavamia mwanawe mwenyewe. Hata siji itakuwaje. Kwa hivyo akifika mgeni nyumbani kwako, usiemwambie kwamba wewe bwana nani nyo watoto kalali na mjomba kule, baba mdogo, hapana. Watoto wako kalali nao mwenyewe ndani kule. Huyu bwana mwacha alale chumba cha peke yake kule. Yeye mnacheka lakini hatari sana. Usimwamini mtu. Kaja nyumbani kwako, mpe ugali, ukishampa ugali mwambie alale chumba cha peke yake kule. Watoto wako kaa nao mwenyewe, usimwambie alale na watoto. Utaumia. Maana yake ndugu yako umezaliwa naye kisha kuharibia, unasemaje? Utabaki unalia, utabaki unasikitika. Haisaidii. Huyu mtoto kishaathirika huyu. Ushamharibu kisaikolojia, inakuwaje? Ataelekea kusikostahiki. Na hii itakuwa ni faida kwa wale ambao wabaya wanataka tuharibikiwe,
hilo utakuwa kwao ni faida. Kwa hivyo ndugu zangu niseme kwamba hali ya inchi hii na inchi nyinginezo mbalimbali duniani zina hali ngumu kutokana na tabia mbaya ambayo imezuka sasa, na huu ni uharibifu ambao watu wameacha taratibu zile Mungu alizozipanga. Na mtume kafu sana kujua haya, kwa sababu ikifika wakati wanaume wanajitosheleza kwa wanaume wenzao, ndo huo sasa tunaokuja. Maana kwanza hata dunia yenyewe itakuwa hiyo kuendelea. Hata kama Mungu hajatuangamiza, dunia itakuwa hiyo kuendelea. Maana atashika mimba vipi? Labda ndo watoto wakuzalishwa kwenye robot, ndio? Wanasema kuna mpango wa kutoa watoto, kutotoa kwa njia ya maroboti. Si mtu atakuwa mtu wa namna gani? Kwa hivyo watu watakuwa hawako tena duniani. Na kama watu hawako duniani, mambo yatakuwa mabaya. Na mambo mengi ambayo mtume alieleza juu ya alama za kiyama yameshajitokeza sana. Kuna huko mto Furati. Ni watu wa jiografia huko wapi huko? Mto Furati huko Iraq. Sio hivyo? Ule mto inasemekana umekauka. Na kwa kauli ya mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mto huu ukikauka itaibuka mlima wa dhahabu, watu watakwenda kugombea. Na sisi tumekatazwa tusende tukagombea, maana wengi wanaokuwa wanagombea pale dhahabu hiyo, wengi wao katika kila watumia watu 98 watakufa, watauana. Kwa maana watu watakufa wengi mara moja, maana wakijua watu kama huko kuna mtu uko holela tu uko wazi na dhahabu wanajipatia ovyo, sote sisi tutakuwa njiani kwenda Iraq kwa sababu pesa tunazitaka. Pesa tunazitaka na tunataka kutumia. Kwa hivyo ishara zote zinaonekana kwamba hali ya dunia kuna mabadiliko makubwa, kuna uharibifu mkubwa umefanywa, na uharibifu unaendelea kufanywa na wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kawajalia uwezo. Maana wao ndio tunaonekana kwamba wao ndio watu wa kuigwa, wao ndio watu wa kuangaliwa. Na hayo ndio makosa mengine tunayoyafanya mpaka leo duniani, kwamba wa kuigwa ni watu wa Ulaya. Wakati modo ambayo Mwenyezi Mungu anayokubali ni Mtume Muhammad peke yake. Mungu anasema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira. Huyu ndio modo. Lakini watu Mtume Muhammad wameweka pembeni. Habari zake zinaonekana kwamba kama wanavyosema wale wanaopinga Maulidi, wanasema Mtume Muhammad kishakufa habari yake imekwisha. Angalia hatari ya kumpuuza Mtume Muhammad. Watu wanaambiwa wasome Maulidi. Ishafika mahala kwamba mtume kama habari yake imekwisha, watu sasa ndio wanakuja na habari ya ushoga. Sijui itakuwaje. Modo wenyewe ni Mtume Muhammad. Na Mtume Muhammad hatajui tena, tunakatazwa tusimtaje tena, hakuna haja kumtaja manake muda wake umeshakwisha. Sijui tumtaje nani. Tuangalie sana mambo haya, tuangalie sana watu tunakoelekezwa. Hao wote ni maagent. Hao wote unaona hao ni maagent wao wale wale. Ndio wale wale. Wale ambao wanataka sisi tuende vibaya. Kwa hivyo jukumu lako baba, jukumu lako mama, jukumu lako mwalimu, uwe makini na watoto ambao wewe umepewa uwaongoze, na kuwa makini sana, kuwa mkali sana. Chukua jukumu hilo kwa dhamana uliopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usimuogope mtu. Jiogope kwamba wewe utakwenda ulizwa siku ya kiyama kwa dhamana uliopewa ulitumikiaje. Kama utakuwa mfanya dhulma au kufanya uadilifu, pia na wewe utahukumiwa kwa lile ambalo ulifanya. Kwa hivyo kila mmoja ana jukumu la kuangalia familia yake, angalia watoto wake, na kila mmoja awe makini kwa hili. Tusiwe na huruma hata kidogo kwa mtu mwenye tabia kama hii. Lazima tuichukie, lazima tuikatae. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kumaliza anasema man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadi fa in lam yastati' fa bi lisani fa in lam yastati' fabiqalbi wadhalika adhafu al-iman, kwamba munkari wote lazima ukatazwe.
Mtu wa kwanza hapa anaambiwa serikali, na ndio tunaambia serikali lazima isimame kukataa mambo haya kwa nguvu zake zote, kwa sababu zina uwezo. Hiyo misaada hata tukipewa, toka tumepewa misaada si hatuoni nafuu yoyote. Tunaona balaa tu linaongezeka. Kinaongezeka nini? Balaa na shida siku zote. Unga kilo shilingi 2500. Sasa hiyo msaada wenyewe uko wapi sasa? Kuna msaada hapa? Tunadanganyana tu. Kwa hivyo serikali lazima isimame hapa, kwamba inawajibika serikali isimame kuyakemea haya, hatuyataki. Na sisi tuseme kwamba hatuyataki. Tena tunasema kwa dhati ya nafsi, sio kwa mdomo. Inawezekana wengine mnasema kwa mdomo tu, lakini unasema na mimi nikipata fursa hiyo na mimi nitajiingiza humo humo. Manake unapewa pesa. Na pesa mnajua fitina kubwa katika dunia ni pesa. Mtume anasema kada alfaqru an yakuna kufran. Umaskini ni hatari katika dunia. Na umaskini unaweza ukamtia mtu katika ukafiri kama kwa umaskini tu. Na sisi maskini. Lakini tusiposema na umaskini wetu tukauvalia kibaya, utatuangusha. Maana maisha ni mafupi sana ya dunia. Vile itakavyokuwa maisha ya dunia ni mafupi. Mwisho wako miaka 100. Si ndio hiyo unasema mingi? Sasa jiangalie sasa una miaka mingapi? Na hiyo miaka 100 yeye kuna maradhi, kuna vikwazo vingapi? Kuna maradhi ya kila namna katika dunia. Kuwa na pesa utakavyokuwa na hiyo pesa. Lakini Mungu akikupa sukari, basi hiyo pesa zenyewe hazina maana yoyote. Ukishapata sukari, na udhibilahi min dhalika, Mungu atulinde sote. Ukishapata sukari, basi hiyo pesa haina maana. Maana mchele wali usile, sio kitu gani usile, nyama usile, unaambiwa uchague vitu, una raha gani? Unapata pesa, unataka utumie kila unachokipenda ule. Lakini uruhusiwi kula. Hata gari unaambiwa uchague gari ya kupanda wewe, gari yenye makelele haikufai. Si, una mambo mengi ambayo wewe una raha nayo tena katika dunia. Hizo pesa za nini? Wewe sasa una mfungwa. Unafanana sana na mfungwa, maana mfungwa analetewa kile chakula ambacho kimechaguliwa na bwana jela. Hata kama ukipendi utabidi ule hicho hicho. Kwa hivyo maskini nao ni hatari katika dunia. Lakini tunatakiwa tuwe na subira, tukubali kuyakataa, na Mungu atatusaidia. Kuondoa maskini na Mungu ndio mwenye kuondoa kila jambo. Lakini lazima tuonyeshe nia ya kukataa, Mungu atatengeneza. Lazima tukatae kwa dhati na Mungu atatuunga mkono, na tukiungwa mkono na Mungu hawatatushinda. Lakini tukifanya maskhara na utani, tukasema kwa mdomo tu hatuyapendi, lakini huku kwa akili zetu na fahamu zetu na nyoyo zetu yanapenda, hatushindi, tutashindwa. Na tukishindwa, tutashindwa kwenye kulieleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutamwambia nini wakati atakapokuwa anatuuliza. Na nyote mnajua kwamba sisi sote tutasimama mbele ya Allah, tukaulize kwa kila hatua na kila neema. Thumma latusaluna yawmaidhin anin na'im. Neema hizi zote tulizonazo tutaulizwa, na neema hizi ni pamoja na kipato, uhai na kila kitu. Vyote hivi ni neema ambayo wewe utaulizwa, na wewe utabidi uwe na majibu sahihi ya kumjibu Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa muda wote wa miaka uliokuwa nayo wewe kama mtu mzima. Neema zake Mungu alizokupa umezitumiaje? Elimu ulionayo umeitumiaje? Umewapa, umewasaidiaje wenzako? Maana si hata hiyo elimu ulionayo ni elimu. Si lazima mpaka ujue babu majaa. Elimu si lazima kujua babu majaa. Elimu, kila elimu ambayo wewe ulionayo unatakiwa wasaidie na wenzako. Na wewe utaulizwa, hata ile elimu tu ya kujua kwamba dunia kuna tatizo hili na hili na hili, watu wakaichonjo, watu wakae macho, hiyo nayo ni elimu. Na lazima watu wape tahadhari. Kwa maana hiyo, mimi nitaka nieleze haya. Na haya tu ni maelezo ambayo yameelezwa kwa mujibu wa maelekezo ya Mufti wa Tanzania, kwamba sote kuanzia sasa tusizungumze Mtume Muhammad tushamtaja sana. Tunapenda sana tumueleze, lakini tumueleze kwa njia hii sasa isiyokuwa ile ambayo tuliozoea, kwamba Mtume Muhammad ni mtu alileta salama na amani, alileta utu na ubinadamu.
Kwa hivyo utu unaposhambuliwa na ubinadamu pia anashambuliwa Mtume Muhammad, na sisi tusimame kumhami Mtume Muhammad kwa kuhami utu ambao yeye ametuletea. Hadha wa maalaina ila albalaghu mbini. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.